Na tuko na mradi ya kuhakikisha kwamba vijana wote nchini Kenya wamechukua mikakati ya kuchukua ushukani ama usukani wa uongozi wa nchi hii. Yeah? Kama huko kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Kwale, kaunti ya Taita, kaunti ya Lamu, kwa sasa niko Pwani. Tukitoka hapa tunaenda Western, Kisumu, tunaenda Kakamega, tunaenda Busia, kisha tunaenda Mandera, tunaenda Turkana. Tunaenda kote kote kuambia vijana kwamba wakati wao, wakati wetu umefika na ni sasa hivi. Yeah? Ni sisi kwa sisi. Manake ni sisi ndio tuko na zile kura. Yeah? Sitini na nane. Yeah? Percentage inaitwaje? Asilimia 68. Yeah? Sisi tujipigie kura sisi kwa sisi. Tutaenda pale Likoni tumsimamishe mmoja wetu. Tuende pale Bombolulu, Bamburi, Kisumu, Kondele tumsimamishe kijana. Tutaki wazee. Na tunapigia kura vijana. Eh, that's the only way. Manake tumesubiri sana waje wakuja tusaidie, atusaidii. Tumengoja sana, tumeomba pesa atupewe. Kisha tukagundua kwamba tuko na 68% of the vote. Ni sisi tu tunaingiza pale ndani. Sasa tutajiingiza ndani. Ushaelewa? Tutajiingiza ndani by force kutumia kura. Manake sasa message yetu ni simple. Vijana watapigia vijana peke yake kura. Ushaelewa? Mimi sasa nikisikia kijana ametoka Likoni ama ametoka Kisumu anasema anataka kuwa MP ama women rep, mimi nitahakikisha kwamba nimerali vijana wote katika ile mtaa, tuambie usipige mzee kula, amezeeka, hakuna kitu anafanya. Yeah. Wanaiba, wanakula, ni familia zao tu, ila sisi vijana tunazidi kuumia. Sasa 2022 tunasema enough is enough, imetosha, na kumbe tuko na nguvu na tujai jua. Sasa mimi tunaita vijana wote tubanduke, tuamke, tuwe na kula. Kama una kula, chukua sasa hivi. Lakini tuko na message moja. Kula kwa vijana peke yake. Ushaelewa? Na itatendeka. Ni next year ishafika. Wakidhani ni utani, wakidhani ni jokes. Tunasema wanacheka. Lakini watamka hivi wapate vijana. Kila mtu kuanzia speaker wa parliament, speaker wa senate, president wa nchi, deputy president wa nchi. Hatutaki kumwona Raila ama Kalonzo ama Ruto. Tumechoka bwana. Umetuchosha akili. Meze au mtusaidii. Lakini sisi ndio tunapiga kura. Ushaelewa? Mga hatutaki. Sasa lazima watusikie by force. Ushaelewa? Tutapeana mikakati. Tarehe 1 Septemba na tutaisema alafu tutaifanya, alafu atajua ah, nguvu iko na vijana. Ushaelewa? Nguvu, physically, mentally. Sisi ndo tukunayo nguvu. Na sisi ndo tukunayo kura. 68% of the vote. And the message is clear. All the youth take a voting card. And all the youth do not vote for an old person. Tunawafagia wote. Na iwe ni notice tumawapatia. Na wakichukua kama utani watamka na watashangaa. Watashangaa sana. Pale kulu watashanga, ah, kulendaji.